عشان الزمنيه اسميها قال شبويه قيام كيل لما صدوكي بن سمبوس وكنا متونز او صبان وجابوا توكا شينيانغ او صبان leo ndani ya club butiam tunakutana hapo kwa mtoni wa buku saba kinawaka au sio bwana handsome boy sio kuna matunzo mwambie mzee kwamba sisi huwa tunaga swaga kabisa na kila mmoja usiku wa leo anapambana na hali yake tombe sio au